Recreation of Africa. Amen. Why is Jehovah Baba Shai? Akati Rike, the Kandata number Mona. Eh. Pandakanta Namata, Murgizumna Sabi. Hallelujah. Yomuna Sabi. Pandakatanga Namata. Ine natuma mashani panyangari mnasabe jobu nasabe panyangari mnasabe hallelujah amen garai you pass chimbo garai pass mese mushitire mese amen kwaya kwana amen Mwari wa Abraham, yika kuguma. Amen. Ini nikanzi nyore na wana wari kuma invest. Kuchuko wakoso kubatira. Mubasaro kusikuwa kwe njika ito Afrika. Ii. Zina Afrika ili kusikuwa bata. Amen. Afrika wanu watema. Amen. Wanu watema wache njimi. Amen. Aleluya. Amen. Amen. Gloria. Amen. Gloria. Amen. Wasara wasara. Amen. Apana urano metere imwe. Amen. Mumana wano zvipindira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. The African Apostle Church number 1. Amen. Kudenga. Uko. The African Apostle Church. Yakanzi the African Apostle Church number 1. Glory to God. Glory to God. Number 1 mukudamwari. Number 1 mukuporeswa. Number 1 mukuponiswa. Number 1 mukuruamiswa. Amen. Tarang Rose is Africa. Amen. Chasara Puruka. Amen. Gloria. Amen. Saka Batwana Mwea Mese. Amen. Guru Guru Gopora Fita. Amen. Kamu Nasina Mwari. Asina Mwea Mtena Mwari. Ana Mwari. Amen. Kamu Nasina Mwea Mtena Mwari. Ana Mwari. Amen. Batwana Mwea Mese. Amen. Mwea Mwari. Dimwari baba na mwari mwana kumana. Amen. Zino kaya mina mwari mwana baba na mwari mwana kumana. Na mwari mwana mchene muripanyi kamurikui. Kudenga. Mazinzwa. Amen. Enga nejika sabata. Amen. Kirori ya osana. Amen. Kirori ya osana. Amen. Datenda. Diani uyonga. Sheta. Bishop Sheta. That is very good. Amen. Those are the Korea Panamus in Tenda. I'm going to start to cook. Wanga Siri, Amen. Amen. Yaisum Shani Sacha. Nanasi in Giros. Amen. Mumuanda Kapua. Amen. Mumwa watunga mire wanda kapiwa. Kusonji batira mubasa na kusikuwa kwa njika ito Afrika. Iii. Mazinzwa. Amen. Eh, zino Afrika yi kutendeuka. Amen. Chaiso. Amen. Wano pezisira la wanda. Amen. Kana wakwana na baya kanyo kwa kudenga. Njika yu kuma. Amen. Mazinzwa yere. Amen. Zino faraywa na mai. Faraywa kumana. Amen. Faraywa sikana. Forever na baba, Amen. Forever bishop, Amen. Forever fundisi, Amen. Forever nyori, Amen. Hallelujah. Amen. Datenda angwa na baba. Amen.